Hivi bana malaria tatu ni nini? Alafu hicho kitu kipo au tunakikuta tu mtaani? Kwamba kipo au hakipo? Sasa huko mtaani huko kuna vitu vingi, minongono mingi sana. Watu wanapewa majibu maabara, wanaambiwa na malaria tatu, na malaria saba, na malaria nane, malaria kumi, kumi na tano, malaria zaidi ya 100. Hivi maana hiyo, hizo parameter, hivyo vipimo maana yake ni nini? Sasa malaria tatu, tunaposema malaria tatu, kwa hiyo hii namba, mimi nataka kujaribu kuelezea hii namba. Hivi malaria tatu ni nini? Malaria tatu maana yake umechukua damu ya mtu ambaye ana maambukizi ya malaria, alafu kaiweka kwenye kioo maalum ambacho tunaita glass slide kwa ajili ya kuweka hapo kwenye kifaa hiki tunaita microscope. Alafu ukaja ukaweka rangi maalum tunaita stain, ambazo kuna rangi maalum za stain ambazo tunazitumia huko, kama kuna ambayo inaitwa Jimson stain ambayo tunaitumia, Jimson stain, kuna Leishman stain, kuna Freebie stain, kuna May Grunewald stain, ambazo unaweza kufanya stain ambazo zinaingia kwenye group la stain ambayo tunaita Romanowski stain. Sasa ukiweka zile rangi maalum kwenye kile kioo ambacho tayari chapaka sampuli ya mgonjwa au ile damu ya mgonjwa, basi ukaja kuiangalia kwenye microscope, kuna kieneo kile ambacho ukiweka macho yako hapa ambacho tunakiona kile tunakiita field. Sasa kwenye ile field pale tunaona vitu vingi. Tuweza tukaona, cha kwanza tukaona seli za damu, ambapo tuna white blood cell ambapo seli nyeupe za damu, tuna red blood cell ambapo seli nyekundu za damu, lakini tuna platelets au tunaita chembe hai sahani ambazo tunaweza tukaziona pale, tunaziita thrombocytes. Sasa vile vitu vyote tunavyoviona, lakini hivyo ni kawaida, ni component kawaida za kawaida za damu, ila tunakuwa sasa na kitu cha ziada ambao ndio hao vimelea ambao tunakuja kuwachunguza hapa. Kwa hiyo tunakuja sasa, tunaoanisha katika kuhesabu, tunaoanisha, tunaangalia kuna vimelea wa malaria tunaona wangapi pale katika hilo eneo ambalo lina seli nyeupe za damu ngapi. Kwa nini tunaoanisha na seli nyeupe za damu? Kwa sababu white blood cell au tunaita seli nyeupe za damu, hiyo ndio kinga ya mwili. Kwa hiyo tunaangalia kinga ya mwili na mzigo kiasi gani ya kuweza kupambana na parasites wangapi, hawa vimelea wa malaria wangapi. Vimelea wanaosababisha malaria au tunaita parasites wanaosababisha malaria ni hawa wanaitwa plasmodium. Sasa hawa plasmodium maraki tumeona wako wangapi katika kwa uwiano wa seli nyeupe za damu ngapi. Sasa parameter ambazo zinakubalika ni kwamba hivi tukipata malaria parasites kwa mujibu wa WHO, shirika la afya duniani, tukipata malaria parasites kwenye field tutasogeza, tutaangalia field nyingine, ambao field ya kwanza tutaangalia kwamba tumeona malaria parasites tukuchukulia wawili, alafu tumepata seli nyeupe za damu labda 20. Tunakuja kwenye field nyingine, tunairekodi hiyo pembeni, tunakuja field nyingine, maana tunasogeza kieneo kingine pale cha microscope. Alafu tunaangalia tumeona malaria parasites wangapi, tumepata seli nyeupe za damu ngapi. Alafu baadaye tutakuja tutajumlisha mpaka hizi seli nyeupe za damu zikifika 200, tunaangalia hapa malaria parasites tumepata wangapi. Kama malaria parasites wakifika kuanzia juu ya 99, manake zaidi ya 99, manake 100 kuendelea kwenye ile idadi, basi tunaweka chini ya 200 white blood cell. Alafu tunaripoti tunasema hivi, malaria parasites manake MPA, malaria parasites MPA au malaria parasites unaandika labda 100 au greater than 100, 100 chini ya 200 WBC. Hii WBC ni white blood cell ambao ndio kinga ya mwili. Kwa hiyo tunaangalia ukawanisha hawa vimelea wako wangapi ambao wamekuja wanapambana na kinga ya mwili. Kinga ya mwili inapambana kwa uzito gani? Kwa hiyo tunawanisha na white blood cell. Kwa hiyo white blood cell 200, lakini tumepata malaria parasites wangapi? Sasa malaria parasites ikafika 200 bado zikawa chini ya 99. Kwa mujibu wa WHO inabidi tuhesabu mpaka white blood cell, seli nyeupe za damu zifike 500. Kwa hiyo kwenye zile field ambazo tumeona seli nyeupe za damu zimefika 500, tunaangalia tumepata malaria parasites wangapi. Kwa hiyo tukimkuta mtu sasa ameandika malaria tatu, maana yake kwenye field za microscope, hizi sehemu ambazo ametafuta hapa, hizi field ambazo anasogeza hapa, anasogeza, anaangalia hapa, zile field ambazo amepata kuna seli nyeupe za damu 500, basi ameweza kuona viplasmodium vile vinaosababisha malaria vitatu tu. Ambapo sasa hii sasa ipo kweli au la? Mara nyingi huwa kwenye kuchunguza malaria parasites huwa ni ngumu sana. Huwa ni wanaonekana kwa tabu na wanaonekana tofauti tofauti, nataka expertise uwe na uzoefu mkubwa, kwa sababu wapo aina mbalimbali pia, ambao common ambao tunakutana nao kuna plasmodium anaitwa plasmodium falciparum, lakini kuna plasmodium ambao anaitwa plasmodium malariae, kuna plasmodium vivax, kuna plasmodium ovale. Hizo aina nne ndio za msingi, lakini huko kwenye dunia kuna nyingine ambayo inaitwa plasmodium norris. Lakini ukitaka kuangalia jamii za plasmodium zinafika takriban 100 hivi ambazo unaweza kukutana nazo. Sasa
huwa zinaonekana kwa mfumo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna ambazo za kawaida kabisa ambazo zinaonekana kama kipande cha mwezi zile za plasmodium falciparum ambazo mara nyingi ndo zinaonekana. Kwa hiyo kipande cha mwezi unakuta mwezi na nyota. Kwa hiyo ule mwezi ni kama upinde ambao tunaita ni cytoplasm ambao inakuwa ni blue ring, lakini pia kuna kidoti ambao ni nuclear ambacho tumestain na sehemu ya stain ambayo inaenda stain red. Sasa kitu cha msingi ambacho nilikuwa kukijua ni kwamba kwa tunaposema mtu ana malaria ngapi, maana yake tunaoanisha na white blood cells ngapi. Kwa hiyo tukisema mtu ana malaria 10 chini ya 500 WBC, hii 500 WBC ni idadi ya white blood cells, seli nyeupe za damu ambazo tumeziona kwenye namna ile. Sasa hiyo ni namna ya kwanza, lakini kuna namna nyingine ya WHO ambazo tukitaka kuhesabu kwa kujua seli nyekundu za damu ngapi ambazo zimeingiliwa na hawa vimelea wa malaria. Hiyo sasa ni namna nyingine. Kwa hiyo tuta compare na red blood cells, maana yake zile nyekundu za damu ambazo zimeingiliwa. Kwa hiyo hapo tunakuja sasa namna ya kuexpress majibu yetu, tutaeleza kwa namna ya asilimia ambayo tunaita ni percentage. Kwa hiyo tutakuta kwenye percentage, lakini lazima tuwe kwanza na idadi ya zile cells ambazo zimekuwa infected, ambazo zimeingiliwa na wale vimelea, inabidi tutumie thin film. Kwa hiyo thin film, katika zile film zile tunaposambaza damu, kuna ambayo inaitwa thick film, kuna ambayo inaitwa thin film ambayo tunafyatua pale. Kwa hiyo tunakuja baadaye tunaangalia katika zile seli nyekundu za damu ni ngapi ambazo zimekuwa invaded na hawa plasmodium. Kwa hiyo na ngapi ambazo hazijawa invaded, ambazo maana yake tunasema ni normal cells, alafu baadaye tunakuja tunatafuta parameter kwa calculate percentage, mwisho wa siku tunapata percentage au load ambazo zile red blood cells, seli nyekundu za damu zimebeba za maambukizi haya ya plasmodium. Kwa hiyo kuna namna hiyo ambayo pia tuna express in terms of percentage. Kwa kuna namna ya kwanza kwa express in terms of counting kwa namba, lakini kuna namna ya pili ambayo tuna express in terms of percentage. Okay, sasa ukiangalia namna gani uwepo wa hao mabwana, yani kama kuna hizo malaria tatu kweli mtaani, kiukweli huwa ni ngumu sana kuiona hiyo malaria tatu. Maana yake mpaka upate field ambazo zitakuwa na white blood cells au seli nyeupe za damu hizo 500, ndio kwenye hizo field huo umeona malaria tatu pekee. Unaweza ukaona, lakini kiukweli ni ngumu sana. Kwa hiyo anyway, inawezekana vyovyote vile. Kwa hiyo wataalamu wa maabara inabidi wajitahidi kweli, wadiplicate, wajue hizi features, muonekano jinsi zinavyoonekana, ili kuhakikisha kwamba wanawapa watu majibu sahihi, kuhakikisha kwamba tunaweza tukajua kwamba okay, kuna malaria tatu ni kweli wapo au hakuna. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo tunaweza kuripoti hiyo malaria kama wapo wangapi. Kwa hiyo tunapokuta kule inakuwa ni hivyo, haimaanishi kwamba tumeangalia kwenye lenzi sijui yenye ukubwa gani, haimaanishi ile 200 tunaoandika pale chini au 500 tunaoandika, kwa sababu hizi lenzi tunazotumia kwenye aina za microscope hizi ambazo ni current, lenzi kubwa ina uwezo wa kukuza kitu mara 100, ambao tunakuja tukijumlisha na hapa kwenye sehemu tunapoweka macho, na kuna lenzi ambazo zinakuza mara 10, utachukua 100, utachukua 10 utazidisha kwa 100, utapata jumla, utapata 1000. Hiyo inaitwa ni total magnification, manake kitu kitakuwa kimekuzwa mapo ukubwa gani. Kwa hiyo ukisema zile 200 speed lens ndio tumika kuona ile eneo, hiyo sio sayansi sahihi. Kwa hiyo tuendelee kujifunza. Naitwa Sanelo Bia Kimweli, za laboratory medicine, akademisha, na tunasema taaluma maabara tiba, grow up in laboratory medicine.